baada ya kuacha rafiki zetu tukakaa nao ndani miezi mitatu. Jini mke wangu ime hayupo kaondoka, jini usio kumhudumia huko alipokuwa. Kama swali nimelifahamu kwamba imetokea bahati mbaya, watu wameachana, kwa hiyo unatakiwa kumhudumia yule mwanamke kwamba awepo ndani ya nyumba sasa, lakini yeye kaondoka. Sasa ndo sijafahamu, je, tunafanyaje au nini hukumu yake au kitu gani? Sasa kama je tufanyaje, na mimi tena nausio kumhudumia yule ambao alikwenda, sababu kaondoka yeye bila ridhaa yangu, kweli nimemwacha. Walilmutallaqati mataa, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale wake wanaoachwa wapewe kitu kidogo cha kuwasaidia waanze huko mbele ya safari. Walilmutallaqati mataa, kwamba mwenye kuachwa apewe kitu kidogo cha kumsaidishia huko. Ni asili ya Uislamu iko namna hii. Sasa kwa watu hawafanyi hivyo, mara nyingine ndio anakuja majanga. Unajua, usipotumia hukumu ya Mwenyezi Mungu majanga yatakuja tu. Ndio sasa kwa sababu tunakulazimia ni tapaswa kwa baadhi sasa. Kwa hiyo jampa mataa yake anaenda kushtaki na gharama mali nusu kwa nusu. Lakini mwanamke sheria ya Uislamu akiachwa apewe kitu kitamsaidia kule kwenye maisha yake. Kama nyingine watu wanaachana kwa ghadhabu, hakumbuki kitu hicho. Au saa nyingine na yule mwanamke pia ana ghadhabu, hataki kuchukua kitu kama hicho. Kama sura ilielezea al-akhir kwamba mke anatakiwa abakie pale ahudumiwe, kwa sababu hii ni hikma tu ya kubaki pale, sio kwamba ndio sheria lazima. Sheria inataka umpe chochote katika kumwacha kwake, sio lazima akae na wewe ule kumwacha, bali hikma na maulama wamestahsan kwamba akae pale. Huenda ile talaka ilitoka katika sura ya ghadhabu, na kule kukaa kwenu pale itarudi ile ghadhabu, watu watakaa katika namna nzuri, ukamrejea mkeo, ndio hikma yake. Lakini awe mbali awe karibu, unachotakiwa umpe kitu, asibabaike huko kwenye sehemu yake, kwa hali yako ambayo wewe ulikuwa nayo. Siko maana kwamba ndio ukaazime pesa nyingi ukakope labda benki nimpe, kwa sababu cha kwa hali ambayo ulikuwa nayo wewe, utakuwa ni mtu unamwacha bwana, mimi nichojaliwa ni hichi, uangalie ustarabu mwingine. Ndio maana Saidina Hassan pia alipokuwa yoa wafika watu mji, sasa anasema ah, jamani asiozeshwe, maana sasa imekuwa too much. Wale wanawake wakasema kwamba sisi hatija tukubali, kwa sababu ilikuwa akiwaacha anawapa mataa kubwa na mahongo kubwa, wanaenda kufanya maisha yao, wanaendelea. Kwa hiyo sunna hii au mwenendo huu wakati wetu umekuwa ni nadra kupatikana, kwa sababu watu kutopatiza dini na pia watu kuwachana kwa ghadhabu ghadhabu. Kwa hiyo akija kufuatilia haki yake baadaye, basi kwa sababu hizo kasema ni haki yao, walili walili mutalaqati ghairu walao walao na haki, wana haki wao kupewa kitu wakati ya maisha. Kwa hiyo akiwa ameondoka pale nyumbani kwa ghadhabu yake mwenyewe, hayo masala mbali. Lakini wewe unachotaka kuona sana kutilia muhimu kwamba, je, nimempa kitu? Labda kata kitu chako ni kwamba mimi uwezo sina kukupa, lakini nitakuhudumia muda fulani, miezi fulani. Hiyo ni albiu antaradhi min ghairi, mapata mimi mwenyewe ni mwanamke. Lakini kama ameondoka kuna namna ya kupata, la yukalifu Allahu nafsan illa sa'aha. Tumwe na huko wote chini ya kumhudumia, lakini sasa nimefanya hasira, nienda sikwambia wewe uwezo kupeleka huduma au ujui huduma kupeleka, itakuwa ni sababu yeye ya kuendeleza huko mabaya, au itakuwa sababu ya kupata stara. Allahu ta'ala, hiyo ndio ilivyo.